Muri fanye ibito. Ya mwana kana tiwaimu kana ni mwono iye. Asanti. Mimi naomba ni waulize. Toka mine about your sawa please. Kwa sababu. Nondo we. Nondo. Ine na umwezi kana ni tunua. Mbayo vindia. Tuka mini abutio sawa, tukona nebida dhingi nga iye na. Tisawa. Eka ini mini ebuna niboya. Situonane siku ingine jameni. Kwa sababu najua nimechoka. Nimechoka. Sidi sawa. Tisawa. We. Sawa. Kwa hivu newadhi umwe. Jeni pigi wimbo moja na tumalize tuende nyumbani. Sini sawa? Wimbo moja na tuende wapi? Na ndoma atawanga indega atandamu adhiba muno. Ngaia nenga kusiwaka hili baani nisema ningoka. Sini sawa? Mungu wakilipa kuja tena nisema tutapatana. Sikweli? Iye na kuita kukusiwa. Kwa hivyo napiga ngoma moja ya kuereweka kabisa. Na theni from there. Bwana atatenda mema. Ninaamini maiki yangu imekuwa sawa. Imekuwa sawa. Ningetaka sasa nipige tu wimbo moja. Ya lala salama na kuita kwiko sio. Ni mko uje kwa tusonge china kidogo. Speaker ite hiyo siwe. Nyuma kidogo. Nyuma kidogo tafadhali. Nyuma kidogo please. Sisi ndo katine speaker. Songe china usia ite speaker. Nyuma kidogo tafadhali hata hawa kwa matokeni kwa speaker. Bible speaker. Mbani speaker ni adhani mwenda kwa nini. Tafadhali kwa speaker. One two. Nataka sikia sauti. Tuende kwa wazetu hiyo hiyo. Nataka sikia sauti. Hallelujah. Nataka sikia sauti. Sande, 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 thank you. Nasikia ni kama imekuwa sana. Safi. Acha tufanye ngoma moja tu. Na tubarikiwe, si ni sawa? Na ini Yesu neka nesa. Ya, para. Ai. Hawa nendo zunga mwa, njiku zunga nendo zia izi ando wadhi. Yes. Shit.